Hujambo watazamaji wa presenter Vendi. Hivi leo nawaletea maana ya one man, one vote, one shilling. Inamaanisha kwamba serikali itapokuwa ikigawa fedha katika county na maeneo bunge, itakuwa ikitumia idadi ya watu walio eneo bunge ama eneo county. Kwa mfano, kama county ya Viga ambayo mimi natoka, ikiwa na watu 5,000,000, watahesabu watu alafu wapige hesabu kadha wa kadha, pesa kiasi fulani kiingie hapo kulingana na idadi ya watu. Lakini mfumo ambao umetumika kuanzia 1964 Kenya ilipopata uhuru, walikuwa yatumia ukubwa wa eneo bunge ama county. Lakini naibu wa rais hataki hivyo, anataka watumie one man, one vote, one shilling. Mbona niseme hivyo? Mlima Kenya ina watu wengi sana, idadi ya watu wengi sana. Kwa hivyo wakitumia mfumo one man, one vote, one shilling, Mount Kenya counties zinazopatikana eneo katika Mlima Kenya zitapata fedha mingi, na hivyo basi maendeleo yatakuwa kule na watavuna zaidi kuliko counties zingine. Tukisema kama counties za Rift Valley, counties za Rift Valley hazina idadi ya watu wengi, lakini ni county kubwa. Kwa sababu niseme hivyo, county hizo watu wanaishi huko ni wafugaji, ni watu wa kuhamahama. Kwa hivyo basi wakitumia mfumo one man, one vote, one shilling, watapata fedha kidogo na maendeleo hayatakuwa mengi. Kwa hivyo natumaini umeelewa maana ya one man, one vote, one shillings. Kama kuna mtu mwingine anaelewa kupitia maana ingine ya one man, one vote, shillings, na tunataka ukuje chini tukae na wewe unieleze. Kuni support, fika pale kwenye YouTube channel yangu, subscribe at Presenter Vendi Media. Kuna video mingi nimefanya pale, una watch na una comment. Pia unafika kwenye TikTok ni Presenter Vendi, pale kwenye Facebook Presenter Vendi, alafu kwenye X ni Vendras J Mogala, alafu kwenye Instagram ni Vendras J Mogala. Asante sana, natumai utatazama makala haya na aweze kukuelimisha. Bye bye.